Istanbul. Huu mvutano unaoendelea kati ya Diamond Platnumz kama msanii, Juliana Shonza waziri Mwakembe na Basata kama serikali, unatoa picha gani? Kwanza niseme kwamba mimi jana kuhusiana na mgogoro huu, waziri alinipigia simu saa 2:30 usiku. Na aliponipigia simu tukazungumza na nikamuuliza kuhusiana na hili swala la Diamond. Waziri alionekana kusikitika, lakini akaniambia angetoa taarifa kuhusiana na tatizo hili leo, na kweli akafanya hivyo. Kwa hiyo mvutano huu ukweli tu ni kwamba Diamond ningekuwa mimi mshauri wake ningemwambia tu awaombe radhi wale viongozi wa serikali, kwa sababu alichokifanya ni kitu kibaya. Kama unavyojua, masikio hayazidi kichwa.